Ama kweli mtazamaji, kutembea kwingi ndio kujionia mengi hayo. Asante sana Tobias ambaye alikuwa amezuru Uganda. Polisi katika kaunti ndogo ya Kiyo Kusini na kaunti ya Elgeyo Marakwet wanachunguza hali ambapo vitabu vya serikali vya shule ya upili na msingi ya Nyamira Kusini na Kaskazini vilipatikana katika msitu wa Kaptagat, kando ya barabara ya Kaptagat, Kaptarakwa. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kiyo Kusini Abdullahi Dahir amesema wanachunguza kisa hicho ili kujua ni nani alihusika. Uchunguzi wa awali ulibaini kuwa gari lililobeba vitabu hivyo huenda lilitekwa nyara. Kulingana na kamanda wa kaunti ndogo ya Kiyo Kusini Abdullahi Dahir, vitabu hivyo vilipatikana na wakazi wa eneo hilo asubuhi mwendo wa saa 7. Population known as East Africa. Population born East Africa populations which are based in Nairobi. So investigation has commenced. How and why this is were found here is what we're now investigating. And our CSI team from Eldoret have responded. They have done their part of forensic. I believe very soon we're going to find out, we are going to have an answer and more detail on this. Tungependa sana serikali wachunguze hii maneno na watuambie kwa sababu watoto wetu watateseka na watakosa kusoma. Tunaomba sana muharakishe na tunaomba pole sana kwa Nyamira kwa sababu wameleta vitu yao mpaka Kaptarakwa. Kiyosa chief ametuambia tu ya hivi tabu ya Nyamira. Sasa naomba serikali fanyeni uchunguzi haraka haraka. Tuchue kama hao watu walikuwa wanaleta hiyo vitabu, kama watu wako wai ama wamepoteza uhai wao. Tafadhali. So tungependa serikali ya kwamba iweze kutengeneza lami kwenye hii barabara yetu ili iweze kuwa busy na kwamba security itakuwa salama. Ndoto ya msichana mmoja kutoka Lakisama mtaani Mathare, kaunti ya Nairobi kuende